People gonna pass by the word fearlessly. Blessing me a God, and the cast go away. Seek father man in a the word be a say. Cause he shot, nazi cut in the nick up with the ring. Your father Lord rise up with the moon. Feed me the blood and deal with the wrong. Kick him, we don't know the devil. Seek him, be a go find the dog. Go dead if you keep us being fear, ya don't kill them, Kusho. Yeah. All of us mash up the piece with the word to the jungle. Like, kama unaweza talk about God anywhere, unaweza ambia anyone, unaweza preach to anyone. So that's why nikasema mash up the piece with the word to the jungle. And shut up the Satan, Satan feed the tambo. At some point, many of us tunajikuta kwa madresa na sana weed. So like, nilo nikasema shut up the set, cut it with the word to the jungle. Okay. Shut up the Satan, set up in the tambo. We are Satan, like, tunaweza mfanyi anything, you know. Like, unaweza mkiku in any way. Unaweza mshtu any way. Una get. So, that's when I came up with the melody. Salvation Hall. Design ya, nilikuwa nimemedi tu hivi. Nikafikiri ya anything. Like, the end of the first thing, 37 seconds. Yeah. Inspiration being the song ilikuwa manze, that time manze nilikuwa na sana. I had to do it because ilinifanya ilifa, okay, the time nilikuwa na sikizanga gospel sana. Ilinituma tu huko, na that time ndo nilianza kuimba dancehall songs. So nilijikuta tu naimba hiyo ngoma because I really did like the gospel, una get. So ndio maana nilikaa chini nikafikiria naweza nika dancehall gospel. Example nilikuwa napendanga musician anaitwa Alemba. Alemba ni dancehall musician na Kenyan by the dancehall gospel musician. So yeye ndiye aliniinspire nikajikuta naimba tu dancehall gospel. And that's all. Vitu zenye nilisema hapo si zenye ziko sawa. It's all about salvation. Because the song inaitwa Salvation Hall. The meaning is that kuna time kila kitu itapita. Everything will pass, but the word will still remain. That's the meaning of the song. Alafu nimesema kwa hiyo song kuna vile nimesema Satan akikuja. So in kitu tu uta the only thing that inaweza stand na wewe. Na akikuja vibaya pia, that's the meaning. Tuyanze. Ngoma ni ya salvation. Nilijaribu ku hook up some things from the word. Na nikasema salvation it is. That's the meaning of Salvation Hold, the song. The recording process of Salvation Hold, I guess it was my first one since I was in high school. But not definitely not the first one. The first one ilikuwa nikiwa class 5-6. But that one was the first music since nimalize high school. Home for that is. The recording process ilikuwa haikuwa karibu to record it at night because that was the time ikana nini ni kwa mtu busy record it at night. Ilikuwa tricky because unapata watu tulikuwa tu record hapo hivyo tulikuwa wengi. Producer alikuwa kujanga Freddy sana. So I had to do it that day. So the only thing I can say that Kenya huyu wote all stars wanapiga doba naenda na ipost. Yes. Pia naona genie. Hata Kalifreko hizo ngoma za kitambo za kinajua kake ama idea ni yake. Okay. Yeah, idea ni yake. Beat everything sound. Na hata anaweza wasimamia kila kitu. Anaweza ambia mimi video ndo wa shoot nini kila kitu. Mimi tunataka tu mshoot ngoma. Like ni membamba, una get? Nasema experiences nazi likuwa and experiences lazima, and niki start music I started with gospel songs. Na gospel songs leo unapatanga nilikuwa napendanga kusikiza akina Jabidi, akina Timeless Noel, akina Alemba. Alemba kwanza ndo alikuwa mkuu. So unapatanga hiyo song ndo upate nimeiroga, yani nimeimba
niliko influenced na some things. Nilipata ngalemba ana mimi nilikonga okay mimi ni dancer that is. So unapata Lemba alikonga anapenda kuimba akidance like ngoma zake ni za hype music. So that's why nika come up na gospel song ya dancehall. And that is salvation. That time ndo nipate hiyo ngoma ilikuwa tricky cause unapata nilianza kukua na psych ya music high school sana sana that time but ko joyful sana napata ngoma za music ngoma za gospel in simple way so another simpler way and that is nika come up na salvation hall. That's the experience I gave. Ambiguous meaning of the song. Kayo song kuna verse inakonga legit wangu. The verse that goes okay, mashi PSD word to the jungle. Shut up the sentence set up the tambo. Run to Messiah Ostonga than Rambo no seem to we make some noise to a ramble. So that nini part ilipata nikiandika ilikuanga okay hiyo ndio naweza sema hata ndio maybe ingekuanga bridge chorus cause iko na meaning nyingine sweet like kama nikisema mashup da psd word to the jungle shut up da sentence at a fidi tambo run to Messiah okay unaweza kimbia kwa jaja by the way anything that inaweza fanya like yeye tu peke yake ndio anaweza kutibu in any way cause unapata ukiwa kwa shida like unaweza mtafuta na atakuchukua si ndio yeah so yuki okay mimi naweza sema tu hivyo like hiyo ndo the only thing the best verse hiyo ndo ile the best one yeah hiyo ndo what nili feel niki andika hiyo ngoma. How did people feel it? Hiyo ndo kitu najaribu kuelewa watu wali feel aje hiyo ngoma design walichukuaje nini yeah. Kikae The song Salvation Hall. Wasewa ki nini, wakisikiza. Okay, wale wase nimepata wamisikize yo ngoma. Wameniambia iko na some hidden meanings, iko fine, like, kuna venye vibe yake iko true. Like, tena, verses kwa yo ngoma ukipata malines zingine, cause iko na di lyrics kwa mneti. Unapata wasewa nasema the song, lyrics zake ziko fine. Like vibe yake iko fine like ni song true that is so the song wasewa mse wote wamefeel hiyo ngoma wamefeel ni song true that's all cut it. So kitu ile ni bamba kwa hii ngoma by the way nilikuwa nikiandika hii ngoma at first nilikuwa ngana wasewa na ni support mbaya so like wananiambia we ni mse true like we ni mse unaweza chora kitu lit so like sasa unapata nikiandika verse, wananishow hiyo iko aje, nini. Like in short nilikuwa bado na ma right man hata si mmoja, wale wanani help. So creation ya ngoma ilikuwa true cause nilipata wasi wanaweza niambia, hata at least kitu kirekod, itakuwa kitu itabamba wasi, kitu itasikika na wasi sana. Yeah. Only thing naweza sema, the creation of the song was good, very, very good. Cut.